Eh, kwa majina kama bado akipandishi juu. Mimi nashukuru sana kwa kufika hapa. Na muda nimeweza kupewa mapema. Kwa jina jamani, nianze kujitambulisha. Ni Fadhil Renatus. Ni Fadhil. Wa tatu natokea Saudi. Nimepata mwaliko tangia jana, nasema tu tumechelewa kwa sababu ya ushindi wa jana. Kwa hiyo kwanza nishukuru sana kwa unanilii uwepo hapa. Lakini nishukuru sana kwa kupewa nafasi. Kwa upande wa sauti naona wameshajielewesha. Na nimefurahi kwa sababu nimefika kwenye daftari la wale ndio mbizi pale kaangalia kwa TCS duty ya yeye kabisa. Wanao wanaenda kuhangaika na nini wakati. Atai sana. Angalia vijana kwanza tulionao. Wana talent wakiongozwa na madamu wangu hapa Lema. Bado una mtu shupavu ambaye namwaminia sana hapa, mwana sheria wangu. Ndio mambo kwanza yataenda vizuri na mbona kumbuka pale ishindani sheria. Ndio, mimi najua ana talent. Mimi naelewa vizuri sana. Hawa vijana wametoka kwenye mashindano makubwa hapa ya mkoa. Kwa mimi naelewa sana. Kwa hiyo sisi kwanza tunaamini vipaji wanavyo na tutakuja kuwa sana. Kwanza kombe lazima lije Sauti. Ndio Sauti tuna rais mpya. Jana ambaye ametoka kuchaguliwa na serikali. Eh? Kelele ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Tarehe 25 mtakuja kujionea. Tutafanya mambo makubwa makubwa makubwa. Wote kupongeza mheshimiwa Matwanya kwa kufanya na mheshimiwa tena. Pewa nafasi nzuri sana. Kwa hiyo kwanza niangalie hata vijana wamekuja, kuna jamaa wangu sijui rais rafiki yangu sana. Ndio. Temu hii nampiga parefu sana. Temu hii tunakupiga parefu sana. Labda nikatisha na wenzangu ambao nimekuja nao. Na wasanii nimekuja nao pia. Kwa hapo lakini kuna msichana pala naimba, kuna vijana wengine lakini naongozana na msafara. Kwa hiyo tumejaa sana sababu wote wanaona kutoka kwa sisi. Ndio kwa hiyo vijana msihangaike. Kwacha. Mimi najua si chali. Nimkaribishe kwanza hata wenzangu. Kwanza ni nani? Kwa majina naitwa Raja Bakari, jina la stage naitwa Rachika. Unafanya nini? Naimba. Unaimba? Ah, unaweza.